Kabla ya kuingia mradi wa wa kijana, nilikuwa sijajitambua, lakini ulipokuja mradi wa wa kijana nimejifunza vitu vingi. Iwapo wazazi wa mpango, nimepata kumlea mwanangu vizuri katika mavazi mazuri, na pia nikaundua kazi ya kufanya. Wakati nilipo kwenda chukua hela katika kisanduku, nikakopa nikaenda nikajifunza kazi hii. Kwanza nimeingia katika fani ya kuchora, baada ya kutoka hapo nikaingia kwenye kupamba mahali.